I think imefika muda wa waandishi wamuulize huyo mtu. Mimi sasa hivi nao I can talk about huyo jamaa. Yaani hata I can talk anything kuhusu huyo. Siwezi muongelea chochote. Hata hauwi mtaji hata jina. Hata mtaji jina. Sikumbuki so. Humkumbuki? Namkumbuka kile siwezi muongelea chochote. So rafiki imefika time ya nyie kumuuliza sasa what's going on? Which ni muda wake sasa. Yeah. Kwa sisi time yetu iko imekwisha tuweze ongelea. Na Diamond Platnumz. I think imefika muda wa waandishi wamuulize huyo mtu. Mimi